Niko bwini mlewa. Usiulize kwa nini, labda uniongeze. Maisha yenyewe yako wapi? Kama una kitu ni dharau. Shukrani sana kwa Shukrani baba. Hivi jamani, mimi nauliza swali. Mimi namfuata shuleni. Au mfati huyo? Ana mwanangu kwa una shobo unakuja sehemu kama hizi mimi najivinjari. Hebu ukinikutani baba yako hapa nimevua nguo nimbaki na chupi au boxer utaferaji. Tambo mmoja ule ukozia bwana Bhailam. Unaenda kumsomesha mtoto wa kike. Mimi hamna kusomesha. Ah, mtoto wa kike ni kuolewa tu. Kama huyu mtoto wa kike mweupe ng'ombe 40 usukumani. Mimi kwa nini Mungu kalipa mwanamke? Kwa nini asinipe kidume simba? Nini natatema mwanangu alikuwa anatetema sasa kama fiston majini. Ah! Wewe anipa mwanamke. Kwa nini mimi sio mwanangu? Mimi baba yako mweusi pia wewe upo mtoto wapi? Ah, kwa bibi yake mwanangu mweupe. Unajua wewe? Kumsomesha mtoto wa kike. Akipata elimu yake na uitumia kwa mume. Faidi gani chochote kile? Sikiliza wewe mfanya nini? Bwana mimi nataka ufunguo. Ufunguo wa nyoko. Wewe unajipendekeza kwa unataka kuoa, hata kuoa. Mimi nyumbani nitakuletea. Hapo usinizoezoe. Uzoe mazoea asiwepo. Mazoea asiwepo. Sema, ndio wenzangu. Kwa mrezo mzuri. Na, mrezo mwafe. Akibinti yangu umetulia. Ose. Wajua. Eri mwanangu mimi, hakuna kitu ambacho nakipenda kwa ile dunia hii. Kama wewe binti yangu. Ende mimi kwanza wewe. Yani kwanza mwanangu we mlembo, mtoto mzuri, unasoma zako maskini ya Mungu. Eh, unakula elimu yako safi kabisa, elimu ya mama Samia safi kabisa. Yaani mtoto wangu wewe, ni safi kabisa. Kwanza yaani mimi ni semeje? Yaani binti yangu wewe hivi tu umejaa hapa kwenye moyo hapa. Na kuhusudu mimi sina mtoto mwingine, mtoto wenyewe ndio wewe wa dawa wewe. Baba nikuulize swali. Wewe unategemea mimi swali nitaulizwa na nani? Nani wa kuuliza swali kuku? Swali litaniuliza Kanuti au Chama au Kagere au nani? Wewe binti yangu unataka uniulize. Unaulize maswali uzee wako kipindi cha ujana wako. Baba yangu ulikuwa unacheza midfielder, ulikuwa unacheza uwanja gani? Wapi? Ilala au Kalume? Na kuelekeza eti swali hapa. Mimi kwanza mimi na elimu. Mimi nimefanya kazi bandari, usione hii nyumba hii bandari. Baba yangu ushakuwa mtu mzima, sawa? Baba mimi nakwambia mimi nakuja na nikaenda shule huko wenzangu wanantania. Wananizomea, baba yangu unaenda unaokota huko vilabuni unakunywa pombe chafu. Unajikojoa baba yangu kweli lakini. Mimi marafiki zangu shuleni wananizomea na baba yako ajikojoa baba yako ile cha pombe. Kweli baba mimi sana nizomea mbona? Kusaidia nini? Na ndo maana mimi najua ndo maana mama akaamua kuacha atoe sisi tu wenyewe kwa sababu kachoka vituko vyako babangu. Unamdhalilisha na mama akaamua ondoke. Bloody pool. Wewe ni bloody pool. Mbwa kokot. Mayai visa wewe. Afu nilikukataza kabisa uzungumzie masuala yangu ya pombe. Kwa hiyo nikwambia kitu kimoja usichokijua. Mimi nimelelewa na bibi yangu ni pombe tu. Wewe unataka kuzungumzia pombe kwangu mimi wewe nini wewe? Au sikiliza usinitajie wewe mwenzako wewe mama yako sijui mchafu mwenzako mchafu tu ule. Wewe. Wala ndio binti yangu. Wewe nimepata shida kukulea wewe mama yako kaotoka hapa mdogo. Nimekupeleka mimi vidudu kindagate ni unasoma. Mimi toe bana wewe uniuzi wewe. Ria hivyo hivyo. Afu sikiliza. Ukitoka hapo uchukua hela mezani, upike ugali. Wewe unataka hapo unakuwa na something tu. Wewe nini? Pumziki wa leo huu tunaokantamiza mimi na wewe. Unakubali kuwa mimi niwe mkwe wako? Unakubali? Wajua kwanza leo mishkwaisha na shimia. Sawa. Ulikunukuta hapa mimi na stress.
ukaanza kuniambia wapi na mtaka binti yako nimuoe. Nikakuuliza utaela. Kwa hii shughuli unalifanyia hapa? Wewe bwana mlambo mzee wenzangu na kuozesha. Mimi nilikuwa idimo mpesa lazima angu. Nakataa. Namna kabisa. Na ongeza zingine 10. Mimi abasi na ile wala sina ile. Mimi kwanza nakupa binti yangu sawa. Kwa mahari ya ng'ombe ya 40. Ushanipiga hapa vyupa kama 30 hivi. Hapo ni kuchoka. Beni nakuangalia damu hii. Kuna mtu kama ndokunjo kunja. Najiita pampa na kisukuma. Papa na kisukuma. Na kisukuma milampo chino. Sasa. Unaona hivi vitu hivyo kula hivi. Yani, ya mfuko wa ishat. Pato kidocho. Hata tusiongea mambo mengi. Saa. Let's go. To take your wife. Mana yake nini? Ndio ndogo kamchukue mkeo shida yake ndio hiyo. Mjashofa baba mkwangu. Mimi ni some barani some ngom. Sasa tipei taratibu bana wewe. Shikilie. Watia na mkwe. Na kutufulia wewe wewe kwa kwa bana. Kama nikizingua wana watu wamedua si nimelewa ndo najua. Mashelti kamganga. Atangwe. What is that my own best apple? From time up and down, cold now, good dad. Live with that in bunny, who said if I died, be slashed with chef. Well, I'm a social daddy, daddy. Me, you're a COVID to leave. Well, I'm a triple dodge. That's the most baby. Come on. What's that going on here? Bombarding you. Wait, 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 wait. Come on. Come on. Where do you want to have daddy? Well, I'm going to be my doctor. Wait, what? Wewe bwana pale nani anaona daftari? Leke. Wao ndio mimi nalatoa hapo. Mbaki nini? Wale ambao wakwani kuambia kitu kimoja. Mimi siwezi kumsomesha mtoto wake. Akia Mungu mimi siwezi. Akia Mungu. Wewe mimi nakutoleza mtoto wake mtasiku na kuja kupanda mimba ngao napata hasara mimi. Ni kulea wewe na wewe kijacho tu ni nani zidi. Wewe nikupe taarifa mbovu hii. Huyo ndo nako. Amesha kuoa. Mama unasemaje? Anakuoa, unasema na unataka niseme. Aba mimi siwezi kuolewa mama. Mimi siwezi kuolewa na kijana gani kinyago kama huyu mzee huyu ana midevu hivi. Wewe, waita wami tarinya ngo mimi nyame ngompe. Toka nisike. Sasa nani nao? Nini mama? Wacha. Wacha. Wow, mimi. Vipi? Mama anatangia kidogo. Analetea ile zao na midevu yake muone na. Anakuletea ili wewe. Anagatimia ndio ndaisha. Wewe mchiwa wewe. Uravo na mak. Is mama yake mwenye aliwani pigaga. Ndio kesi ya mama. Kumbe mama yake mwakinyo. Eh, nimekuambia wewe. Chukua mapema ono kenda unkuja hapo mambo mengi, maelezo mengi. Isha kuanganya. Sababu spili lakini unamchukua. Kwa Mungu unamchukua. Wewe unaona na akili kweli wewe? Kwa nini usiara soma? Eh? Wewe unakaa naye ili asome. Kusoma kwenye ndoko unaenda kumtafutia leo mwanaume. Aolewe. Umri aliyokuwa nae darasa 7 akaolewe. Kweli? Una akili kabisa wewe mwanaume wewe. Ndio maana mimi niliondoka kwa sababu hizo pombe zako. Kwa hiyo maafu mambo hayo stack. Kwa hiyo kama uko na kuchukua ile vile zako nje kumuozesha mwanao. Sasa huyo aolewi. Rudisha pesa zangu za pombe.